Na Sheikh Makidudu, tuko katika masala ya kijamii kwa sababu ndio masala ambayo nao tukiamka nao kila siku. Kuna mwanamume sengine Sheikh ameoa bibi wa pili rasmi kabisa, lakini cha ajabu ni kwamba yule bibi huwa hampiti kule kwake ama pale mahali ambapo amemweka, pengine ampitia mchana peke yake, tena kwa masiku ambayo yule bwana ametaka yeye mwenyewe. Je, Sheikh, kulingana hii hali tabia kama hii, je, ni sawa? Haya masala nafikiri Sheikh Makroma, siku za nyuma tuliulizwa ndio tukayazungumza, na mashekhe pia wanazungumza kwamba kuna ndoa ya sharti, mume na mke walikaa wakaelewana. Mume akajieleza kwamba mimi na mke wa kwanza, mimi mke wangu nataka kuoa, lakini kwako nitakuja wakati wa mchana tu, siji usiku. Sasa wanachuoni baadhi yao waliunga mkono kwamba ndoa kama imepita hivi na mke amekubali pale mwanzo ya kwamba mimi umenioa, nimekubali sharti hii ya kwamba wewe usiku sio lazima kwangu, shughulikiana na huyo mke mwenzangu, lakini mimi hata ukija mchana tu, hata wakati mchache tu, ili mradi tu nikupate basi. Hii ndoa haina neno, inafaa. Yani kabla ya ndoa mshakubaliana. Kwa hivyo inafaa hii. Hii. Lakini sasa tutazungumzia masala mazima ya ndoa. Na hapa sisi tutazungumzia ukewenza. Kweli. Huyu mke aweza kusema hivi nimekubali, lakini ukimwoa akabadilika. Na ndio wengi. Ataka ile ndoa ipite tu, akipita anakuambia sasa utanipangia lini zamu mimi. Kwani mimi si mke wa sheria? Mbona waja mchana tu hapa, wewe umeona, yani wanilalia mchana tu, mbona wewe kulala mchana kule? Kwa hivyo ikawa ni vita ya kama ulale pale. Na wewe ikiwa umeoa, kwa nini sio mume kamili Sheikh Makroma wa kujitangaza kwamba mimi nimeoa wake wawili na zamu ziko hivi? Yani kuna sababu gani ya kwamba wewe ujifiche kiasi cha kwamba una stress, yani uende lunch tu kwa yule mke wa pili, alafu ile kwingine usijulikane kwamba una mke? Hii inaletwa na nini? Hii Sheikh Makidudu imesababishwa na udhaifu wa wanaume wenyewe. Sheria imeturuhusu, si kwamba unavunja sheria. Sheria imeturuhusu na uwezo uko nao. Kwa hivyo ni uweke bayana Sheikh. Mimi naona Sheikh kuweka masharti haya, mkataba kama unaona Sheikh haifai kabisa. Ni kwamba wewe wa mke naye ajukumike kama mke mwingine, kama nizamu siku mbili, siku tatu. Kama kuna dharura ya kueleweka, halan wa salan, yule bibi mwingine na mwingine atakuwa ameelezwa kwamba huyu bwana kwa sababu hii ndio maana akawa hapa. Inaeleweka Sheikh hiyo. Lakini masala kwamba wewe waenda mchana tu Sheikh, miaka yote Sheikh, na bibi sengine Sheikh Makidudu, tuelewe kwamba sisi nyingine mara nyingi atakawe na mume usiku. Usiku ndio wakati wa kustarehe sana, na ndio wakati watu wametulia kabisa. Wewe Sheikh, kazi ulizonazo utakunyambia wewe mchana, wewe una nafasi gani Sheikh? Wakati wa stress. Naam. Kwa sababu wapigiwa simu utakana hapa pale mikutano hii na hii, unyambie utaenda kwa bibi saa 11. Sheikh, mambo vipi? Naona kwamba haifai Sheikh. Yaani unaona Sheikh, hapa itakuwa kuna mmoja ananyanyasika kweli, ama kwamba ni huyu mke. Kwa nini kama huwezi achana nayo haya masala? Waachie wenye kuweza. Lakini masala kwamba sasa wapepesa huku muonekani huku, no one can see me, alafu unafungua mlango unaingia wakati wa lunch. Yani ukitoka usionekane, ukiingia usionekane. Yani wewe tabu zote ni za nini hizi? Amemwalia nini sasa? Kama huwezi Sheikh, basi Sheikh, kama huwezi mambo ya mathi na achana nayo, waachie wenyewe kuweza. Lakini mke ni yule wa kumpangia zamu, leo ni siku yake, uenda kulala kule. Kwa hiyo yani unaogopa wa kwanza kwamba wa kwanza atakufanya nini wewe? Ni makosa kwanza kwa mke. Kwa hivyo kama uwezi acha kinaeneo kwa Sheikh Makidudu kina Sheikh Makroma. Unanyanyasa jinsi ya mwanamke, ama kwamba ni makosa makubwa sana Sheikh. Na pia wanawake tunasema kwamba wasipangiwe sheria kama hizo Sheikh. Hao wanawake wenyewe usikubali mwanamke, kama umekubali kwa bibi wawili, wa pili ama watatu, akisha kwamba kama ni zamu, yule bwana anagawanya zamu siku mbili, siku tatu. Na labda kama kuna shida kama tulivyotangulia kusema, hiyo itakuwa imeeleweka. Alafu jambo lingine pia Sheikh ni kwamba kuna saa nyingine hapo huyu bwana aweza kuwa labda asikii vizuri aiwauma. Hii ni sababu ya kwamba labda atakuwa ameegea upande wa bibi mkubwa mara nyingi. Kwa sababu gani? Ishaeleweka kama ni sababu Sheikh. Lakini kama wewe utalala kwa yule bibi wa pili Sheikh, maisha yako yote utakuwa unatengeneza hatari kubwa kwamba yule bibi kula ataona kwamba baridi ni yangu
joto ni langu usiku. Kwa nini atokea hivi? Wajua shekhe ni hatari. Ni hatari kubwa sana. Aweza kuchukua uamuzi mbaya yule bibi. Kwa hivyo ni watu warekebishe waume hapa, na wanawake msikubali kwamba wewe hakuna masala ya uadilifu hapo, haiwezekani. Hasa masala ya malazi ni muhimu sana.